Nyasaye, Buya Nyasaye, Buya Nyasaye, Buya Nyasaye, Mbuya mono, Buya mono, Buya Nyasaye, Mbuya mono, Buya mono, Buya Nyasaye, Ayogato abogi matata, Buya Nyasaye, Ayogakonya bana baito tata, Buya Nyasaye, Mbuya mono, Buya mono, Buya Nyasaye, Mbuya mono, Buya mono, Buya Nyasaye, Ayogatoria barwaire tata, Buya Nyasaye, Ayogatoria bana baito tata, Buya Nyasaye, Mbuya mono, Buya mono, Buya Nyasaye, Mbuya mono, Buya mono, Buya Nyasaye, Tomorembe tata, Buya Nyasaye, Tomorembe tata, Buya Nyasaye, Mbuya mono, Buya mono, Buya Nyasaye, Mbuya mono, Buya mono, Buya Nyasaye, Ayogato abaibori tata, Buya Nyasaye, Ayogato abaibori tata, Buya Nyasaye, Mbuya mono, Buya mono, Buya Nyasaye, Mbuya mono, Buya mono, Buya Nyasaye, Gai ni mwega, Gai ni mwega, Gai ni mwega, Gai ni mwega, Mbuya mono, Buya mono. Buya Nyasaye, Siwaongeze hapo, nimesahau. Thank you. Mbaya sana, na ilikuwa ukigonjeka unakatika vidole, unakatika nywele, unakatika kila mahali, ni ya ngozi. You know, ukigonjeka ile ugonjwa, ukitaka kusalamia mtu mkono inakatika mpaka unaonekana mbaya. Sasa huyo mtu wakati alikuwa anapita, kulingana na Biblia, wakati anapita anapiga sauti na kusema anapita, tafadhali napita, tokeni, tokeni. Yaani watu wanamtoroka mbaya sana. Sauli yeye ako na ugonjwa mbaya, anakaribia kaburi. Sema amen. Sisi tumeambiwa ya kwamba wakati ila mtu alisikia Yesu anapita na anakaribia, hakuogopa. Sauli alikuwa 100% ako na ugonjwa wa ukoma, akakimbia mpaka kwa Yesu. Hakuenda kuuliza kuicho vile tunakuja kuuliza leo, kazi iko. Hata leo nimekuja kuuliza, lakini hiyo nipigia mnisamee. Sasa yeye alienda mpaka kwa Yesu, akainama chini, akaweka magoti chini, akamwambia aje, alisema naomba you clean me, unisafishe hii ugonjwa itoke. Sauli yeye mwenyewe ndiye alikuwa anasikianga uchungu ya hiyo ugonjwa. Wapendwa wenzangu, leo hii tumeambiwa ya kwamba sio lazima ukue na ugonjwa ya ukoma, sio lazima ukue na ugonjwa ile mbaya ambaye mtu akikuona anatoroka. Kuna magonjwa mingi tuko nayo. Kuna magonjwa ya kuwa na chuki na mwenzako, hiyo ni ugonjwa mwingine kama ile ya ukoma. Kuna ugonjwa mwingine ukitaka kuona watoto wako na familia yako sauli ya maisha ya Kenya kwanza na ukaribisha wageni Kenya, unakuwa arrogant kwa family juu ya shida. Hiyo ni ugonjwa mwingine ya ukoma. Sio ile ugonjwa ambayo inastahili uende unile down utolewe hiyo. Hiyo ichakutoa ngozi. Kwa hivyo kwa ufupi, magonjwa tuko nayo ni mingi tunabeba wakati huu. Magonjwa yenye tunabeba hata hapa kwa site ni mingi. Magonjwa yenye Karanja amebeba kutoka kwake ni mingi. Hata ukiwei kwa wengi lakini utaweza pata kila mtu ako na ugonjwa mbalimbali, lakini inakaribia na ile ya ukoma. Kwa hivyo tumehimizwa ya kwamba jambo lolote ikitendeka, sio ati ni disaster, wewe shukuru Mungu imekutendekea kwako. Jambo lolote kama saa hii tumekuja tukiwa hai, shukuru Mungu uko hai. Wengine wamefia kwa, wengine saa hii wametorokana, wengine saa hii familia distracted, wengine saa hii hata makanisa mengine hata kutoka huko kwetu Kisii wanatangaza kama utoe milioni 2 unanyonywa damu, sio wananyonya na upande gani. Kwa hivyo hiyo ni disaster ya ukoma. Kwa hivyo usiongoje na ukoma ile tulianza kusoma kwa Biblia ni ile ya kukatika vidole. Hata hapa tuko na ukoma kwa site. Kuna ukoma mwingine inaendelea, lakini wewe sio kama hiyo ni ukoma. Kwa hivyo tumehimizwa ya kwamba any kind of problem you have, you receive as a human being, everything Mungu peke yake ndiye hata soro.
hata hii Kenya ikigwa hapa, hata wengine wakitoa maoni, visa zitatolewa. Hata visa ikitolewa haitachukua kama tuko kwa site kwa kina Kamau, haitatuchua, hatutatoa visa kwa gate tukiingia, hiyo haichalisi. Lakini Sauli ni binadamu, lazima uongee na usisitize. Lakini jambo moja tumeambiwa ni ya kwamba chochote ukoma, ugonjwa ile ukoma uko naye kwa boma yako, uko naye kwa familia yako, uko naye kutoka kwa kwenu nyumbani, ambia Mungu akuondolee hiyo ugonjwa. Sauli huyo jamaa kwenda kuweka story kama hii ya mgaka anaweka hapa, alienda akamwambia nisavisie hii ugonjwa initolee. Akamwambia Sauli, ya kuamini kwako ugonjwa imetoka. Lakini akamalizia akimwambia ya kwamba urudie hiyo vazi, usiambie mtu yoyote. Lakini Sauli, kwa imani yako muendelee chini, mkiendelea hiyo 3 na 4 mpaka 5, usiambie mtu yoyote. Juu walikuwa wanamuona anatoroka, lakini alikuja na sura mzuri. Sasa watu lazima wangeulizana maswali, huyu jamaa si ni yule na katika vidole na ako na ugonjwa, akitaka kuenda 100 meters anasema ni akili. Hapana, sijasahau, huyu ni akili tu, tulikuwa na hapo kwa Kamau. Huyu ni Michael. Kwa hivyo Mungu anaweza kukupadisha kwa njia nyingine, not necessarily disease. Anaweza kukupadisha kutoka hapa tukutane mahali, anaweza kukupadisha kutoka kwa site ya Acacia tukutane upande ya Laikipia, anaweza kukutoa hapa tukutane upande, na hata familia anaweza kutoka upande ya chini akumtu. Kwa hivyo ni wewe utegemee Mungu wako na umuombe na kuhakikishia unaomba Mungu. Wale machache ni vile sikuwa prepared, lakini tumesikia neno ukoma, lazima uombe, usingatie Mungu na ushukuru Mungu na umuombe. Kai mwana mutumini toko wa maranje kwa mugumo wa dikara management to mwana ni mugumo wa gai. Aitaro hinyana riki hatu wa mugumo wa madika ni wakatara madini wa itara kudera mugumo wa gai. Toko wa koroma hekima nene mwadhani zini wito mugumo wa jisukiri toko wa gai. Yawa matore mwana toho tuke watu hinyana kumadhikia dhini wa itara kudera mugumo wa gai. Ochino wa mwole fafa ntokoli kana mwana ikara weke dhini wa itara kudera mugumo wa fafa gai. O hadu hothe fafa mugumo wa tomuteria na yama ya kugai hadu hothe ali Jesu Kristo mwana toho wa gai. Kai mwana mutu gani wala fafa turathie tio murathimete thini wa wira wake mugumo wa fafa gathie haria mwathani ari rothie mwathani Jesu Kristo gumona gutwa hasira gucoka mugumo wa gai tikiriria kumwe hinya mwathani thini wa itara kudera mugumo wa fafa gai. Kai mwana kihoti mugumo wa tokubanira atondo kihoti mugumo wa gai. Ada kumeha fafa marikania na ciana ciao mwathani thini wa itara kudera mugumo wa fafa gai. Marikania mafata mao thini wa itara kudera Jesu Kristo tondu rinya no rikihoti fafa mugumo wa gai. Aikodere kwa Mungu Kristo Mungu mwote harangeto shokia gai. Amen. Do kwa mugumo wa gai. Gai mwana mutugi rikana dara kumeha fafa mugumo wa gai. Marikania o mundu he ure mwathani ariririo muhingie fafa gai Mungu Jesu Kristo mwathani mwa gai. Otuka kumuhigiria kwa wedu wa mugumo wa fafa gai. Reno otuka nagia kule kuli mwathani mugumo wa fafa gai. Nweke akigoine ya mundu ha mugumo wa Jesu Kristo mwathani mwa gai. Otuka kumwikarira otoreri thini wa ngoro yake mugumo wa fafa gai. Gai mwana mutugi turikana na management to mugumo wa gai. Nitondo gakihoti hinya mugumo wa fafa gai. Marikania mafatara o mugumo wa Jesu Kristo mwathani mwa gai. Mwathani mwa tuka kumekaga fafa mugumo wa gai kule mara mothe merire thini wa leto kuzera mugumo wa gai. Mugumo wana mutugi fafa turikana na mwana thikara wetu mwathani Jesu Kristo. Takuwa fafa murikana hali hadu hodi hali mugumo wa mwana wa mundu fafa gai. Otuka kumekaga mwathani mugumo wa gai, otuka kumurathi mwathani kumurathi ni mwathani Jesu Kristo. Niwe gafafa tondu ni muhete no ido akao tuwera mugumo wa gai. Otuka kumuhe mugumo wa na kinyaniriro wa hali mwathani agienda Jesu Kristo mwathani mwa fafa gai. Ani kode ni kwa Mungu Jesu Kristo hatohoya ani geto shokia gai.